Hivi umewahi kujiangalia kwenye kioo na ukahisi kama unamwangalia mgeni, yaani uitambui sura yako? Mara nyingi tunatumia kioo kupaka makeup au kuangalia nguo kama imekaa sawa, lakini kioo kina nguvu kubwa kuliko hata hiyo. Kina uwezo wa kuponya nafsi yako. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kujenga thamani ndani yetu, hadi kile tunachokiona kwenye kioo kiweze kubeba uzuri uliopo ndani yetu. Tusione tena mtu mgeni, tujione wenyewe jinsi tulivyo. Hii sio tu kujisifia, ni kuhusu mirror walk. Leo nitakufundisha mambo 21 ya kusema kwenye kioo kila siku unapoamka, mambo 7 ya kujisamehe, mambo 7 ya kujivunia na mambo 7 ya kujiahidi kila siku unapoamka. Namba 1, tunaanza na mambo 7 ya kujivunia. Jamii imetufundisha kuwa tukijivunia tuna kiburi. Lakini ukweli ni kwamba usipotambua thamani yako, hakuna mwingine atakayekuja na kuiona. Inabidi uianze kuiona wewe mwenyewe kabla ya mwingine. Unaposimama mbele ya kioo, angalia macho yako na uanze kusema maneno haya. Namba 1, najivunia kupita kwenye vipindi vigumu na kuwa strong kwenye vipindi ambavyo nilizani vitanishinda. Namba 2, najivunia uwezo wangu wa kuonesha upendo hata kipindi nilichokuwa nahisi maumivu ndani yangu. Najivunia hatua ndogo ninazochukua kila siku kuelekea ndoto zangu. Najivunia akili yangu inavyotafuta suluhisho kwenye kila changamoto ninalokuja kwangu. Najivunia kuwa strong kuliko chochote. Najivunia kujiamini mawazo yangu, kujiamini mimi mwenyewe kuliko mawazo ya mtu mwingine. Najivunia mwili wangu kwa kunibeba na kunilinda kila siku. Najivunia pale nilipokuwa naweza kusema hapana kwenye vitu ambavyo vya kuweza kuninyonya energy yangu. Najivunia kuwa mimi kwa sababu mimi ni wa kipekee na hakuna mwingine atakayeweza kuja kama mimi. Kusema haya kila siku kunabadilisha mfumo wako wa ubongo kutoka kwenye kujikosoa na mpaka kujiona kama mshindi. Namba 2 ni kujisamehe. Hauwezi kujenga jengo jipya la thamani kwenye kifusi cha makosa ya kale. Msamaha ni kama kufungua gereza la majuto ambalo ulilojifungia mwenyewe. Angalia kwenye kioo tena, simama na ujiambie maneno haya. Najisamehe kwa kuruhusu watu wanichukulie kinyume na thamani yangu kwa muda mrefu. Najisamehe kwa makosa yote niliyofanya zamani, kwa sababu pale nilikuwa sielewi ninachokifanya. Nilikuwa naendeshwa na hisia, sio akili timamu. Najisamehe kwa kujilinganisha na watu wengine na kujiona kwamba mimi sifai. Najisamehe kwa sauti yangu ya ndani ambayo ilikuwa inanambia mimi siwezi, mimi sina uwezo huo. Ninajisamehe wakati ambao nilipuuza afya yangu ya akili kwa ajili tu ya kuwafurahisha wengine na kuwafanya wao waonekane wa thamani kwenye maisha yangu. Najisamehe kwa kutotumia fursa zilizopita, lakini najua fursa mpya zitakuja kwa wakati sahihi. Najisamehe kwa kutojipenda huko nyuma, na leo nimeanza upya. Sitoruhusu nijiumize, sitoruhusu kufanya kitu ambacho hakina faida na maisha yangu. Namba 3 ni mambo ya kujiahidi. Hapa ndipo tunaweka msingi wa maisha yako ya baadaye, kwa sababu ahadi unazojiwekea mwenyewe ni za muhimu sana kuliko hata zile unazowapa watu wengine.
Simama tena kwenye kioo na ujiambie maneno haya kwa msisitizo: najiahidi nitakuwa shabiki namba 1 wa nafsi yangu. Hata pale watu wasiponielewa, nitasimama kwenye ukweli wangu. Najiahidi kutunza amani yangu na kutokubali kuiweka rehani kwa ajili ya watu wengine. Najiahidi kukubali kujifunza na kuwa bora ili niongeze thamani yangu. Najiahidi kutunza mwili wangu kama hekalu la thamani kwa kula vizuri, kujifunza na kupumzika. Najiahidi kutoficha mawazo yangu na hisia zangu. Tena najiahidi kutokukata tamaa. Hata safari iwe ndefu kiasi gani, nitaamini ninachokifanya, nitaamini kwenye process kuliko short results. Hizi ahadi ndo zinajenga nidhamu kwenye maisha yako, na kila siku unapozirudia kuzitamka, unaweka imani kwenye akili yako kwamba ianze kukutrust wewe. Ila ngoja nikwambie kitu, mirror walk sio kitu cha kufanya mara moja na kuacha, ni kitu cha kufanya kila siku mpaka ubongo wako uzoee. Mwanzoni unaweza kuhisi kama kitu cha ajabu, unaweza kujikuta hata unalia, lakini hiyo ni sawa, ni sehemu ya uponyaji. Kumbuka, kioo hakidanganyi, lakini sauti zilizojawa na hofu kichwani mwako zinaweza kukudanganya. Chagua kuamini kile unachojiahidi mbele ya kioo. Kama video hii imeleta suluhisho kwenye maisha yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe chaneli hii ili niweze kuja na mada tofauti za kujijenga na kuinua confidence yako. I love you guys. Thank you for watching. Tukutane tena wakati mwingine.